Swala la mihadarati limekuwa donda sugu katika taifa la Kenya, hususan katika ukanda wa mwambao wa pwani. Swala hili limekuwa ni swala ambalo linatamausha na kubugudhi nafsi za wakazi wengi wa mwambao wa pwani, wakiwemo wazee, kina mama pamoja na vijana. Changamoto hii ya mihadarati haijawakumba vijana na wazee peke yake, bali pia imeingia na kuwafikia watoto wa umri mdogo, hata wale ambao wanapaswa kuwa shuleni. Hali hii imeogofya sana wakazi wa mwambao wa pwani na imesukumia mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika yaliyo ya jamii, kuingilia kati. Mojawapo wa mashirika hayo ni Samba Sports Youth Agenda, ambao wanatumia sana ukuzaji wa vipaji kwa njia ya michezo kama vile kabumbu au mpira wa miguu. Shirika hilo limeweza kuungana mashirika mengine pamoja na ofisi za serikali kuhakikisha kwamba wanaweka vijana pamoja, wanaweka watu pamoja wasijiunge na masuala haya ya mihadarati. Shirika la Samba Sport limeweza kujumuisha mashirika mengine yakiwemo shirika la Muhuri, shirika la Manyata Youth Entertainment, shirika la Likodep pamoja na shirika la Kenya Muslim Youth Alliance, bila kusahau washikadau wakuu wakiwa ni Radio Kaya. Wanahabari Yoanika Community Media waliweza kufunga safari moja kwa moja hadi katika uga wa Mbeni Primary School, ambapo waliweza kujiunga pamoja na washikadau wengine wengi katika michuano ya watoto chini ya miaka 12 iliyoongozwa na shirika la Samba Sport. Kati ya washikadau wengine walijitokeza kimasomaso kuweza kusaidia kukuza kwa vipaji katika michuano inayoandaliwa na Samba Sport. Si mwingine bali ni Zainab Chisangi Foundation, ambao ni wakfu unaojitolea kusaidia masuala ya maendeleo katika gatuzi ya katika mazungumzo ya ana kwa ana na wasimamizi pamoja na wafadhili wa michuano hiyo. Mambo mengi yalijitokeza na faida nyingi zionekana na michuano hiyo pia ziweza kujadiliwa kikamilifu. Siku hii ya leo tuko hapa Ngombeni Primary na Samba Sport na mashirika mengine, washikadau wengine. Tumekuja kuhakikisha kwamba vijana wetu under 12 tunawaelekeza kwa njia inayotakikana. Hivyo tunahakikisha kwamba hawa watoto wetu wanaokuwa kwa sasa wanaweza kuinuka na miundo tofauti ama miundo miema kwa upande wa discipline, kwa upande wa talanta na education. Wanazingatia masomo, at the same time pia heshima, discipline iwepo, waweze kukuza talanta yao. Na nafikiri kufikia saizi tumeweza kuona watoto wengi wameweza kujitokeza na wameanza kujifahamu na kujielewa. Pia tumeona role models, niweza kuwaita role models wenye wamekuwa katika hali hiyo ya utumiaji wa mihadarati, wanakuja kuongelesha ili waweze kujua historia na waweze kujua kwamba madawa ya kulevya yanalewesha maisha, hayana msingi mwema, waya haezi kujengea maisha, bali yatakuwa yanazorotesha maisha yako. So mimi kama Zainab Chisangi Foundation niko sambamba sana na Samba Sport, tunasambaza na tunataka tusambaze paka kwa watoto, the young generation. Wherever Samba Sport will be, Zainab Chisangi Foundation will be, just to make sure watoto wetu wanaelekezwa kwa njia inayostahili, inshallah. Licha ya kunufaika na kufaidika na michuano hiyo, watoto hao pia wanapata fursa ya kupata mazungumzo na ushauri kutoka kwa washikadau hao, vile vile pamoja na vijana ambao waliweza kuwa katika masuala ya madawa kulevya na baadaye kujinasua. Tunasema kwamba wanaitwa recovering addict, ambao vijana hao wanaweza kuwapa nasaha na kuwahimiza na kupata historia zao, vile walivyojiunga na masuala ya mihadarati na ni hasara zipi waliweza kuzipata na pia ni vipi waliweza kujinasua. Hamasa hizi zinawapatia fursa watoto hao kuweza kujiangalia na kuweza kujizuia kuingia katika masuala haya ya mihadarati. Thank you.
NACADA pamoja na Best Titanium ni mojawapo ya mashirika ambayo pia yamejitokeza wazi kuweza kukuza na kusaidia katika michuano inayoandaliwa. Kwa majina naitwa James Orengo kutoka TV. Timu yangu ni Combine. Mimi ndio spokesman wa timu hiyo. Mimi niko katika shirika la Samba Sport ambayo shirika hili lina washauri vijana kutotumia mihadarati na kudumisha nidhamu na talanta. Shirika hili lina faida kwetu hasa sisi watoto wadogo. Kwani mihadarati tunavyofundishwa ni kwamba mihadarati ni kitu kibaya katika maisha yetu sisi kama vijana. Na shirika hili linatushauri sisi kama vijana tuiache mihadarati ili tuweze kuwa viongozi bora wa nchi yetu miaka ijayo. Lengo la Samba Sport Youth Agenda ni kutumia michezo kuwaleta vijana chini ya umri wa miaka 12 ambao hawajabaligh ili kuweza kuwahusisha katika mahamasisho na pia kuwatahadharisha kuhusu athari za mihadarati na pia athari za uhalifu. Tunapowaleta pamoja kwenye one day tournaments, tunawafanya wacheze michezo, tunaleta timu nyingi kama 16 ama 12 katika siku moja, timu za kutoka kwenye township moja. Zinapokuja kama vile, kitu ambacho tunakifanya kwanza tunahakisha kwamba wanaji express uwanjani kuonesha vipaji vyao, na vile vile tunahakisha kwamba kila mchezo unaposita tunawaeka pamoja na wanazungumziwa kuhusu umuhimu wa kujikinga na mihadarati na umuhimu wa kujikinga na uhalifu. Vile vile tunaleta wadau mbalimbali, wengine ni walioacha kutumia mihadarati, wengine ni ambao walikuwa kwenye family ambayo ina mtu anatumia mihadarati, wanaelezwa zile athari ambazo zinakuja kwenye jamii, kwenye familia na kwa mtu kama mtu binafsi, athari ambazo zinaletwa na mihadarati. Vile vile tunaleta watu ambao kwamba wameathirika ama wameguswa na visa vya uhalifu, visa vya ubakaji, visa vya ushikaji mapanga, ushikaji bunduki kwa vijana wadogo, na wanaelezwa ile hatma ya talanta ya mtoto ambaye kwamba ana talanta lakini amejiweka katika tabia zile chafu. Kwa hivyo lengo letu kama shirika ni kuhakikisha tunaweka platform ama tunaweka uwanja ambao kwamba watoto wanakuja kujiexpress kitalanta badala kujiexpress kwa utovu wa nidhamu, badala kujiexpress kwenye maskani kwa kula mugoka, ama badala kujiexpress maskani kwa kuvuta bangi, badala kujiexpress maskani kwa kujibwenga ama kuvuta unga. Kwa hivyo mbinu hii imekuwa ni mbinu ya kufaana sana, maana kama unavyoangalia tuko na watu wengi ambao wamekuja. Wale watoto ambao wanacheza peke yao kutoka eneo la Ngombeni leo ni watoto zaidi ya 300. Na wale ambao wamekuja kushabikia ama kusherehekea nao ni watoto zaidi ya kama 400 ama 500. Kwa hivyo utapata mahali pamoja tumeleta watoto kama 700. Wote wako mahali salama, mahali huru na mahali ambapo wanajifundisha, wanajiexpress kimichezo na vile vile wanapata mafunzo kuhusu namna ya kujikinga na tabia ambazo zinaenda kuleta dosari talanta zao na pia tabia ambazo zinaenda kuua uelelevu wa maisha yao. Na leo tuko Ngombeni tangu asubuhi, tumekuwa na timu 12 kutoka kata 4 na wazee pamoja na mama na vijana wote wamekuja na jumuika kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba mtoto anajiexpress kitalanta na vile vile anapata mafunzo. Watoto hao pia walipata nafasi ya kutizama mchuano kati ya kikosi kizima cha Radio Kaya na mashirika yasiyo ya serikali.